Daily Trends na MC Shairi. Leo ni tarehe 4 September. Na tuanze kazi. Studio wa Keve Girls aliambiwa hapa suwe simu na nyundo mbele ya mastudio wengine, mbele ya assembly. Deadly. Hebu nipatie hapo kwa comment. Ulikuwa unaambiwa ufanye nini ukipatikana na simu? Mimi nakumbuka tukiwa Maliera, Maliera Boys, the School of Music, tulikuwa tunaambiwa ile simu umepatikana nayo unaongeza fee. What that phone? Nyi mulikuwa mnaambua mfanye nini? Studio wake Vega aliambua pasue. Na the same thing ili happen Butula Boys. Ebu watch hii video ya Kevee Girls. Leo kuna video fulani imekuwa ikitrend pale social media. Yeah? Watu wenye wako kwa Telegram na Joam Jai Watch. Hii video inatuambia one thing. Whenever umeita dem sleepover, ama umeenda kwa dem sleepover, usiwai those kama fala. Ata kurekod, akuwe na evidence yako. Ama sijui mbona madem mtu ambia kwa comment section. Mbona huwa mna record wanaume wa kidozi. Ama nataka kwenda kuzitumia against them. Mbona hiyo video ndume alikuwa nangorota hapo vizuri after sekunde zake mbili. Sijui labda haku satisfy hiyo dem ama radani gani. Watch hii video yote. Pritivishi finally amemeet ule Bishop Paul Kiengei, ule mwenye alimbody shame. Amemeet nasikia wamesameana. Na who is the winner now? Kwa sababu Pritivishi amebahatika kukua brand ambassador wa 5 different companies. Wacha tu nikusome hizo companies. Pritivishi amebahatika kukua brand ambassador wa Zunguka Africa Safaris Limited, Fanikisha Microfinance, Smart World, Cactus Property, and JUJYS Mahogany Center. Who is the winner now? Ndiyo hii photo, sina video, watch hii photo, wakiwa wamekaa kwa. Should I call this round table? Mtaniambia kwa comment. Check this. Wakati Muhenga Mandago alituambia usieke siasa kwa roho, hakutuvalisha soksi ambao wala kutupaka mafuta sehemu zisizopakika. Kwa sababu saizi, guess who is working with the president? Rao, baba mwenyewe. Leo amekuwa China na Prezo amemuintroduce to 5 different presidents. Hii ni kumkampainia for the AUC chairmanship. Sebu mniambi, kati ya Prezo wa inchi na AUC chairmanship, nani mbigi? Kwa sababu there is something I don't understand. Nani mbigi? Yeah? Amemuintroduce kwa different presidents. Kuna huyo Faure Gnassingbe wa Togo. Kuna Assimi Goita wa Mali. Kuna Paul Kagame wa Rwanda. Huyo hadi alikuja Kenya ile time ya bid yake, official launch. Omar Wembalo wa Guinea-Bissau, Mahamat Dabi wa Chad, na Hakainde Hichelima, huyo ni wa Zambia. So who is winning? Otherwise, politics is a game of interest. Unaona? Ona. Unaona? Unaona?
Hatari. Embakasi East MP Babu Owino, also known as Paul Ongili, leo amepatana na ule dem mwenye alichora sura yake, yeah? Alitatu face yake, yeah? Manzesi kuna watu wanapendana huku nje. Yani, wewe fano mse mpaka unachora sura yake kwa mwili yako. Bas Paul Ongili leo, Babu Owino ameamua kumit na huyo dem. I hope huyo dem atakula mzuri. So sijui pia mimi nichore picha ya nani anakakutoboka. Hebu niambieni kwa comment. Nichore picha yake. Si the main name ni kutoka kwa block. Yeah, bora utoke block. Bora utoke block. Umaskini ndio enemy. Steve Simple Boy had a sold out show in Nakuru. Manager mwenye na manage Steve Simple Boy of late anafanya job poa. Steve Simple Boy is making moves. Ana makes moves deadly and I'm really proud of him. So hebu mniambie hapo kwa comment section. Unaweza enda event ya Steve Simple Boy. Imagine yani one man amesema leo atakuwa place fulani ataperform solo. Unaweza enda event yake. Watch hii video uone vile wasee walikuwa wamekrom hivi na kuru. Kwa hivyo hiyo ilikuwa sold out show. Yeah. Bradley Goliath, also known as the Gen Z Goliath, alipata vacation pale courtesy of Bonfire Adventures. Akaenda Diani. Ya? Tumemuona pale na demu yake. Anafikia demu yake kwa kiuno. Ya? Ya, wanasemanga the shorter the monkey, the longer the tail. Now the taller the monkey, the shorter the tail. Is it true? We cannot attest. Demu yake anaweza tuambia. Ya. Ya, but he's making good moves. We are proud of him. Kwa mpigo. Watch your video up, baby. Leo kuna video ilikuwa ina trend pale hivyo social media ya kukuambia always be aware of your environment. Jamaa alikuwa anatumia simu yake kwa highway anaona mambo ni alikuwa ana cycle, sorry, alikuwa ana cycle. Ameka simu hapa hivi mali wanaekaanga hapa hivi mbele kwa bike. Jamaa wa piko ya wakakamwa wakachukua hiyo simu hwa na wakaishia. So be careful every environment. Mlionanga ile video nyingine yenye wase wa piko walijanganya mse simu mbele ya stage ya polisi. Ya? Mbele ya polisi. Sasa this time ujamaa amenyanganywa kicycle. Hebu watch video uone vile jamaa ananyanganywa simu akicycle. Dead. Sito,